Jesse, pana mambo vipi? Ujambo na karibu au media kituo chako bora kwa ajili ya kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripoti wako Barojist Andrew Mwazba kumwisho hii update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe bana. Every video unataka tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele, pia itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunakusogezea hapa kwa media kwa wakati. Jesse, pana moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwa mtandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma chini baada ya mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ bana, hapa namzungumzia mama Dangote aka Bi Sandra bana, kuonesha ushirikiano kwa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ bana kwa kuzungumza ya kwamba alipo mwanae na yeye yupo huko, kwa maana ya kwamba hivi sasa ameridhia na kulizika DIAMONDPLATNUMZ bana kumwoa mwanadada Zuchu bana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mtindo mbalimbali ya kijamii bana. Kumekuwa na video clip ambayo inasambaa hivi sasa kwa mtindo wa kijamii kimeonesha mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ bana Bi Sandra kufunguka na kusema kwamba anamsupport sana mwanae na kila ambacho anakifanya mwanae katika swala zima la upendo, basi yupo pamoja naye na amekuwa ni mtu ambaye akimshauri kila siku DIAMONDPLATNUMZ aweze kuoa mwanamke. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ alizungumza kusema kwamba ameshazungumza yeye na DIAMONDPLATNUMZ na ameshamwambia mpenzi ambaye anampenda. Kwa hiyo kitu ambacho amezungumza mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ ni kumuunga mkono mwanae DIAMONDPLATNUMZ na kusema kwamba yote ambayo yanaendelea sasa kwa mtindo wa jamii yapuuzwe kutokana na kile ambacho kimekuwa DIAMONDPLATNUMZ bwana na mwanadada Zuchu kuwa anapigwa mawe kila siku mtindo wa jamii. Ni watu ambao wakizungumzwa na kusema kwamba DIAMONDPLATNUMZ bana na mwanadada Zuchu wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza trending kila siku ili watu wafuatilie, na wala ili penzi lao bwana ni penzi la rumors bwana, sio kweli, kwa sababu DIAMONDPLATNUMZ hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye kama vile upepo wake hivi unakata hivi. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anatengeneza trending kila siku ili kuweza kusimama kimziki bwana. Lakini mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ ameonyesha kama vile kuwa crush na kuwa kuwakataa wale wote ambao wanakataa penzi la DIAMONDPLATNUMZ na baby mama wake Zuchu bwana, huku akisema kwamba yeye anamsupport sana mwanae na yale yote ambayo atayapenda mwanae basi naye pia atayapenda, na kusema kwamba yuko lazi na yuko tayari kupokea utambulisho wa mwanadada Zuchu bana nyumbani kwake. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mtandao mbalimbali ya kijamii kwa sababu ya hiyo video clip ambayo inasambaa kimeonesha mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ bana kukubali DIAMONDPLATNUMZ bana kwenda kumtambulisha mwanadada Zuchu nyumbani kwa mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ bana. Ikumbuke kwamba kulikuwa kuna vita ambayo inaendelea chini kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baina ya mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ bana na baby mama wa Zuchu wa DIAMONDPLATNUMZ. Hapa namzungumzia Zuchu kutopendana. Kiukweli kulikuwa na maneno mengi sana yakizungumzwa kwamba kwa nini mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ amekuwa ni mtu ambaye anamcrush sana mwanadada Zuchu endapo pale ambapo anajisogeza karibu na bwana mkubwa wa DIAMONDPLATNUMZ. Kiufupi alikuwa ni mtu ambaye hayakubali mahusiano ya DIAMONDPLATNUMZ na Zuchu, kwa maana ya kwamba Zuchu alikuwa anaonekana kwamba kama vile sio type ya bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ. Na yeye mama mzazi wa Diamond kuzungumza kusema kwamba anachofahamu kwa DIAMONDPLATNUMZ ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wake na wala sio hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Zuchu na DIAMONDPLATNUMZ ni mtu na mpenzi wake. Kwanza alishakanusha kusema kwamba wasimshirikishe haya mambo kwa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na mpenzi wake Zuchu kwa sababu yeye hayamhusu. Lakini ni vizuri waandishi wa habari wangekuwa ni watu ambao wanawauliza wao wenyewe DIAMONDPLATNUMZ na Zuchu. Kwa hiyo sasa imekuwaje hivi leo mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ Bi Sandra kufunguka kusema ya kwamba yuko lazi kupokea utambulisho wa mwanadada Zuchu nyumbani kwao? Kwa hiyo huenda ikawa labda walikaa chini bana na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ kunegotiate kuzungumza ya kwamba huenda DIAMONDPLATNUMZ yuko serious kutaka kumuoa mwanadada Zuchu bana, japokuwa mashabiki wamekuwa ni watu ambao kama vile waungi mkono juu ya swala hili, wao kila siku wakiwa naamini ya kwamba huenda ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya jamii kati ya DIAMONDPLATNUMZ na baby mama yake Zuchu ya kwamba ni trending tu ambazo zinaendelea na wala hakuna mahusiano yoyote yale ambayo yanaendelea baina ya wila hawa lakini mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ bana amekuja kuapprove hichi kitu na kusema kwamba DIAMONDPLATNUMZ bana atakuwa tayari kumpokea mwanadada Zuchu kwenda kutambulishwa nyumbani kwake. Ni jambo ambalo for sure lina trend na limewastua watu wengi sana, kwa sababu sio huyu mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ ambao watu wamemtegemea kwa hiki ambacho amekizungumza, kwa sababu kulikuwa na vita chini bana inaendelea baina ya mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ bana na Zuchu, na Bi Fidelity Sanoma mwanadada Mange Kimambe na kusema kwamba mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ amekuwa ni mtu ambaye akimchukia sana mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa na kuelezwa kwamba Zuchu anatumia ndumba bwana kumloga bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ ili aendelee kumpenda, wazidi kumchuna yeye na mama yake. Kwa hiyo mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ ameona ya kwamba huenda hata benefit tena kwa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, ndio hicho ambacho kilipelekea au kusababisha mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ bana kutengeneza jealous kwa mwanadada Zuchu. Lakini sasa hivi huenda ikawa labda walishakaa chini na kuyaclear mambo yakawa sawa basi
swala zima la ndoa kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu lifuate bwana, kusiwe na maendeleo ya mazungumzo tu ambayo yanaendelea hivi sasa mtindo wa baina ya hawa. Na mwezi ujao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa ni vizuri zaidi wawili hawa kibaliki ndoa yao katika zebu lao la dini ya Kiislamu, na ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mtindo mbalimbali ya jamii. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapa mpenzi fatuju wangu wa media ni hilo ambalo amelionyesha mama mzazi wa Diamond Platnumz bana kuleta ushirikiano na mwanadada Zuchu, kwamba amekubaliana na Diamond Platnumz bana Zuchu aende kutambulishwa nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond, na yeye yuko tayari kumpokea mwanadada Zuchu kama mkwewe bana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mtindo mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi fatuju wangu wa media, una nini cha kuzungumza juu ya penzi hili la bwana mkubwa wa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu ambaye limejawa na rumors kila siku? Kila siku umekuwa kunaibuka jambo jipya. Unaungana na wale ambao wanaamini kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mfanyakazi wake bana, wala si mtu na mpenzi wake kama hiki ambacho kinaendelea, bali kinachoendelea kikubwa ni trending tu? Au unaamini kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na mpenzi wake kweli, baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kufunguka kauli kama hiyo ya kwamba yuko tayari kumpokea mwanadada Zuchu kwenda kumtambulisha kama mpenzi wa Diamond Platnumz wakati alikuwa ni mtu ambaye anakanusha? Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope you enjoy the video. Nakushukuru mpenzi fatu yupo media, tokea tumeanza mpaka tumefikia tunashukuru watu wako, kwa sababu kitu ambacho tunaomba ni wewe mpenzi fatu yupo about media kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno liloandikwa subscribe, kwa kutuma notification, kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa tunapost hapa about media kwa wakati. Yes bana, this is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from about media. Back nasi for more update.